Karibu Storyzote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante. Timu ya soka ya Yanga inazidi kushika kasi kwenye ligi kuu Tanzania bara ni baada ya siku ya leo kuichapa Biashara United goli 2-1, goli la kwanza likiwa limefungwa na Ninja, huku goli la pili la kuongoza likiwa limefungwa na Makambo. Hii ni neema kwa Yanga, ni baada tu ya kuwa sasa katika ligi kuu hii kushinda dakika za mwisho mwisho, dakika za 70, 80 na 90, ni baada ya kuichapa Prison goli 3-1. Na hiki Yanga ilichokifanya siku ya leo sio kitu cha kushangaza, ni kutokana tu na juhudi za kocha Mwinyi Zahera kuijenga Yanga kisaikolojia na kuilepa na kuipa matokeo mazuri, hasa katika mchezo wake dhidi ya leo.